Jeraha la moyo, najituma kimapenzi, najituma kimahaba, ila mimi sipendwi, kosa langu mimi. Najituma kimapenzi, najituma kimahaba, ila sipendwi, kosa langu mimi. Siku zote mwanaume anakuwa na roho ngumu. Sasa kiasi kutathmini sipati jibu. Halafu yaani laiti kama mimi ningekuwa wewe. Yaani mimi hapa udambu ningelikuwa wewe. Unadhani wewe mwanamke angeondoka jana au juzi? Muda mrefu tu ningekuwa shamtimua. Usinyang'aniwa na wake. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Nadhani unaijua shughuli yangu vizuri ya Lambe. Okay. Achana na hayo. Utajua mwenyewe. Jana wakati narudi kutoka ofisini nimekutana na mzazi mzima. Nani? Awema. Asa mzazi ndio nani kabisa wewe? Ndugu yangu, una matatizo gani? Ndugu. Sasa basi. Ujumbe unaniambia nikikufikishia kwa sababu anakutafuta kwenye simu hakupati. Simu zake sio mpokelee wewe, usielewi. Amesema anataka ila matumizi. Ndugu yangu, misala mingine midogo midogo unamaliza tu. Sawa, nimekuelewa. Sasa unafikiri ningefanyaje matatizo yalonikabili hapa? Mimi Wema nitaonana naye. Na nitaenda kwao. Yaani mpaka nakuonea huruma. Hivi singewi. Kwa nini badiliki rafiki yangu? Kwa basi hata na moyo wa kiume, Kalalambe. Sawa, acha mimi niende basi. Maana sipo sawa bado. Sawa udamu. Acha mimi niondoke. Wewe, mazali nishakwambia sawa tu. Alafu wewe umesikia? Wewe. Kiza Kalalambe. Yule mama mwenye visturi vyake kaja. Kwa hiyo nakutahadharisha. Mwenyewe anataka kazi yake. Ila watu ushakula, advance ushakula, kazi yako fanyi, unaendekeza matatizo yako. Mimi simo. Akikupeleka polisi mimi simo. Sawa kuendekeza mapenzi. Mwewe. Odi. Naja. Shida. Leo ndo mnakuja leo. Mbona sio mzibadati sana wewe? Mbona mzibadati sana wewe? Mwanao alimawe? Mwanao alimawe? Nilishakwambia utashindwa kulipa ada. Na umeona sasa utashindwa kulipa ada. Wiki nzima tukienda shule. Nilikutana na udamu. Akanipa wewe. Kwa tayari. Awema. Hapa sina sana. Hapa uondoke mpaka unipe hiyo hela. Kwa sababu unajizima data wewe baba. Awema. Nitakutafuta. Najua wajibu wako. Kwa mwanangu. Najitambua vizuri. Ila kwa sasa sipo sawa. Nitakutafuta. Nitakupatia pesa ya mtoto. Vipi?
Mbona uko sawa? Sipo sawa. Ndio niambie, acha nini? Nitakwambia siku nyingine. Hapo pesa na kuchanganya. Vipi bwanangu? Hajambo. Anaendeleaje? Hajambo kabisa. Niko sawa Samira. Sawa, utamwambia baba anakusalimia. Haya. Waye sheria mutema, waye sheria mutema, waye sheria mutema, waye sheria mutema, waye sheria mutema. Chalewe kurudi awasirudi kapi. Queen. We Queen. Shalom. Ni wewe kweli? Ndo mimi shoga yangu. Yaani unapita hapa na kufananisha, nasema ndo yeye ama siye. Kumbe ndo wewe Queen, rafiki yangu mimi. Ndo mimi shoga yangu, hata hujakosea. Za miaka safi tu, sijui wewe mwenzangu. Mimi mzima kabisa wa afya, sijui wewe kutoka. Mimi mzima tu. Lakini siku hiyo shogangu, yani unapita hapa na huyu Queen, lakini nakuwa na shogangu, yani una mawazo. Yani kama mtu ambaye amechanganyika, sikuelewi. Yani upo mbali kabisa. Amna, nilikuwa na wenzangu nyumbani. Nasikia shogangu sasa hivi umeolewa, una mume. Nimeolewa. Hata kutualika kwenye sherehe yako, tena mimi ndugu wako kanikosa kabisa. Baba nakusikiliza. Shangazi, vipi mke wangu? Kwanza ngoja tu nikuulize, kuhusu mke wako, kwani kuna shida iliyotokea kwa kwako? Shangazi, uko si kwema. Si kwema kabisa shangazi. Tumekwazana na mke wangu Chiko. Shangazi, Chiko alinikuta dukani na mdada mmoja hivi, lakini huyo mdada tunajiwana, mimi nilikuwa nikiongea naye, lakini Chiko baada ya kuja pale akanifikiria vibaya, akapaniki, akaamua kuondoka shangazi. Lakini mimi siwezi kuharibu ndoa yangu shangazi. Mimi Kalalambe tofauti na wanaume wengine shangazi. Kwanza tu nikwambie Kalalambe, umekosea sana. Wakati mkeo alipochukua maamuzi ya kuja huku nyumbani, wewe ulichukua utaratibu gani? Ulishindwa kumfuatilia mke wako kujua kwamba amefika nyumbani au la? Ulikuwa una maana gani? Alafu pili, umefanya kosa kubwa sana. Ulichukua uamuzi wa kumpiga mke wako kibao. Unajua umemkosea sana. Amna shoga yangu. Unajua tangia tupotezane shule. Tulivyomaliza shule, kila mtu akaenda na mambo yake. Na unavyojua mawasiliano tukawa hatuna. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kukuambia shoga yangu. Ni kweli kabisa. Ila naona shoga yangu umependeza. Nimependeza ni zaidi hichi kijana na mtandio ananiambia nimependeza. Ila shoga yangu mimi na wenzangu nyumbani. Na vipi, mbona upo mitai? Unakaa karibia na hapa? Mimi mwenzo nakaa mitai, sio hata mbali na hapa. Nimekuja tu hapa Tigo Pesa hapa kwa kutoa pesa, wewe Tigo Pesa nyewe simuoni. Yaani nimefika na kuganda tu hapa. Sawa, ngoja mimi na wenzangu nyumbani. Mama mume wangu amerudi saa hizi, naenda kumwahi. Ila mimi mwenyewe nakaa mitai hapa hapa tu. Sio mbali na hapa. Kama ndo mitai basi tutaonana tu ndugu yangu. Sawa, usijali. Haya.
Haya poa, acha mimi niwahi. Wewe muwahi shemeji. Na shoga yangu. Haya bye. Sasa hivi yani hata sijui ana matatizo gani yule msichana. Anapita macho juu, yani hata chini aangalie. Na huyo akaa naye si upo wapi? Shachoka mimi. Nitarudi muda mwingine maana. Shangazi, nalitambua hilo. Hakika nilifanya makosa, lakini ilikuwa hasira ya kusudia mimi kunyanyua mkono na kumpiga Chiku. Hasira tu shangazi, ndio nikajikuta kunyanyua mkono wangu na kumpiga mke wangu. Shangazi, niombee radhi kwa mke wangu. Nikwambie tu Kalalambe, mwanamke apigwe. Nitajitahidi kuzungumza na Chiku. Mimi ni shangazi yake, natumaini atanielewa. Kweli shangazi, tashukuru sana. Nitashukuru sana shangazi. Naomba nisaidie, niombee radhi kwa mke wangu. Mwambie mimi siwezi kuharibu ndoa yangu. Siwezi shangazi. Sawa, acha mimi niende. Oh ya Rabbi, nipe subira niweze kushinda, nipe subira. Oh ya Rabbi, nipe subira. Jeraha la moyo, jeraha la moyo. No. Sijakuzoea hivyo. Mnawaza nini? Hapana mke wangu. Mbona niko sawa, siwazi kitu chochote. No. Usizani sijakuona. Nimekuona. Natoka chumbani. Nimesimama pale mpaka nimefika hapa. Nimesimama hapa na nimekaa chini. Uelewi chochote? Kazi unawaza. Mpaka nimekustua. Afu unaniambia hamna chochote kweli? Mbona sina mawazo? Labda tu ulikuwa usingizi. Alafu pia wewe ni mke wangu. Mimi na wewe sasa ni mwili mmoja. Namaanisha kwamba siri yako ndio siri yangu mimi. Kwa hiyo nikiwa na jambo lolote mke wangu siwezi kuficha. Lakini mume wangu, umenitisha ujue. Au umegombana na mwenzio kwa kazi? Mundo hayo mawazo mke wangu. Kama nilivyokuambia, ingekuwa na kitu chochote siwezi kukuficha mke wangu kipenzi. Sawa. Kama uko sawa. Ila mume wangu unajua nini? Nimekaa ndani huko. Nimechoka kukaa peke yangu. Jeraha la moyo. Sikuone tena unakuja hapa. Ndani
sikuhitaji. Halafu sisi wanaume ndivyo tulivyo. Nilikuwa nina shida zangu, nimekuja kwako, umenitatulia shida zangu, zimekuisha. Sasa nina haja gani ya kuendelea kuwa na wewe? Sikutaki, naomba uondoke. Hapana Ali, mimi siwezi kwenda kokote. Siwezi kwenda, siwezi kukaa mbali na wewe. Huwezi kuishi bila mimi, mimi babako au? Nimekwambia sikutaki. Wewe mbona uelewi? Hivi wewe mbona una kichwa kigumu kama cha paka? Unataka nikufanye nini mimi? Mimi nilikuwa ninahitaji jambo kwako. Sasa jambo langu lishatimia, niendelee kuwa na wewe nini? Na wewe umejileta, umenitatulia shida zangu. Shida zangu zishaisha. Sikuhitaji tena. Uniweke. Hebu naomba ondoka. Tusizalilishane hapa, majirani wanatoka nje. Unazalilika, hebu toka. Unang'ang'ania mwanaume. Ulipanga kunitumia tu. Nilikosea wapi? Mbona mimi upendo nilikuonyesha? Mbona nilikupenda? Kwa nini unilipa haya? Mbona wakunipa majeraha ndani ya moyo wangu? Hatutofautieni, baba yetu ni huyu. Ali, zikope zile ahadi zako. Nimeamua nitoke huku nje ukaa huku kwa sababu umenikimbia ndani umekuja. Mke wangu na bahati mbaya. Yaani wewe unakuja na mimi ndio nataka nitoke. Unamkumbuka yule dada mwenye pistoli? Amenipigia simu, amesema ipo hapo kazini ananisubiri. Mimi sitaki bwana. Mke wangu. Mimi kila siku tu hapa nikae peke yangu, naondoka, sina hata mtu kukaa naye hapa. Sawa. Basi mimi wacha niende. Lakini pia mke wangu, cha kwanza nakupenda sana. Alafu nakuahidi nitakuletea zawadi. Ili zawadi yako naipenda. Furahi basi. Furahi. Sawa. Basi wacha niende. Alafu nimekumbuka. Leo nitawahi kurudi kwa sababu yako. Kweli? Hayo. Kiandalie mbao. Tena. Amna, leo nakupa kidogo tu. Sio ndio mwenye shule. Acha mimi niende mke wangu. Niombe dua. Sawa. Bye. Unasema utaniacha? Ama utatamani nipitie maumivu yoyote? Lakini umekuwa mtu wa kwanza kuzivunja ahadi zako. Ahadi gani? Mimi na ahadi gani na wewe? Hizo zilikuwa ni ahadi za uongo. Sisi wanaume ndivyo tulivyo. Naomba utoke. Kwa mali. Tuzungumze yaishe. Naomba utoke. Angalau unajiaibisha. Majirani watatoka nje. Naomba utoke. Hebu toka. Hebu nyongo niachie. Niachie. Apigwe. Huyu ni mtoto wa kike. Ongea naye tu taratibu. Lakini sio hivyo unapomfanya. Wewe unamfahamu? Unamjua huyu? Sifahamu. Lakini unapompiga binti kama huyu utakuja kumuumiza. Unajua anachokihitaji? Sielewi. Naomba unisikilize. Huyu ni mgonjwa. Halafu ni mgonjwa wa mapenzi. Hapa unapomuona anahitaji mwanaume. Sasa mchukue, nenda naye chumbani kwako ukalale naye. Wali! Umeamua kutusi kiasi hicho.
kitendo anachokufanyia ni udhalilishaji. Sawa? Huoni kama unajidhalilisha hapa nje? Naomba uondoke. Uende nyumbani. Sawa? Kama bado unaendelea kunyang'ana kuwepo hapa kwa ajili ya hivi vizawadi vyako haya. Hivi hapa. Unaona? Hakutaki. Atakuumiza bure. Sawa? Wali. Natamani nijiue, natamani nipote, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipote, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo. Waye, sheya mutemba, waye.